tumekuwa na jambo ama donda sugu la mambo ya ardhi. Nataka niwatangazie ya kwamba tayari tuko na pesa shilingi bilioni moja na nusu ya kuanza ile program ya absentee landlords na kusaidia wananchi ambao wanaishi katika mashamba ambayo sio yao, tuweze kuwasaidia wawache kuwa maskota, wawe wenyeji, kwa sababu tutaungana na wale ambao mashamba haya ni yao, tuweze kununua ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Na mimi nataka niulize magavana wetu pamoja na wabunge na wale wengine wote, tuungane katika safari hiyo ndio tuweze kukomboa watu wetu kutoka mambo ya uskota.